Nusumbua mtaa. Tupo na Khdija bana, Khdija mtoto wa mama Khdija. Tumeona sasa ameanza kuvaa ugomvi ambao hatujui kama anahusika au hahusiki, lakini tukasema twende kuongea naye, anahusika vipi katika huo ugomvi na kwa nini ameamua kuingilia huo mgogoro wa mama yake na mama Salama. Dada, habari ya saizi? Safi tu. Kwema? Ah, si kwema sana. Ndio kama hivyo unavyo, yani na hasira ndugu mtangazaji, yani I say yule mama leo kaniasha, yani kaniharibia siku kabisa leo yani. Mama Salama. Mama Salama. Yani kaniharibia sana. Yani kakuharibia siku au wewe ndio uliyomharibia siku? Kaniharibia kutokana na nini? Kwa nini unamtesa vile mama yangu? Kamkosea kitu gani mpaka mtese mateso kama yale? Ubinadamu gani ule? Kati ya mama yako na mama Salama ni nani aliyemwanza mwenzake? Hata kama mama alimwanza mama Salama, haitaki ulipishe kisasi. Visasi havitakiwi. Kwa hiyo mama Salama alitakiwa kutulia tu. Angetakiwa kutulia kwa sababu mama Salama pia alimkosea mama Khdija. Mama Khdija ndio maana akachukua hatua ile ya kumfanyia vile. Kwa sababu mama Salama haiwezekani amfuatilie mama Khdija mpaka huko Uzalamuni. Haiwezekani. Mama Khdija kaenda Uzalamuni mzee wapi, Msanga huko wapi? Ngongele huko. Kenda kwa mganga wake. Umenielewa? Kuna mganga wake mwenyewe anamjua mama Khdija. Kutokana nini? Na mambo yake mwenyewe binafsi. Lakini mama Salama sijui kaambiwa na nani. Sijui ndio uladake uchawi, sijui vipi, kamfuata mpaka alipo mama Khdija. Ndio ugomvi ulipoanzia huko huko. Lakini mama Khdija ni mkorofi sana. Hilo naamini. Ah, mama yangu sio mkorofi bwana. Usimtushe nyama. Mama yako ni mkorofi sana. Ni mkorofi sana. Sio kwa ukorofi ule tunaofahamu sisi. Ukorofi wa ndumba. Ukorofi wa yale mambo ya kienyeji kienyeji yale. Yale mambo ya mwaga hapa akipita tu atakuwa kichaa. Unamwamini kuwa mama yako ni mkorofi sana kwenye hayo mambo? Mama Khdija bwana, mpaka ukimkorofisha kweli anakuwa mkorofi. Eh. Na mama Salama na Salama walinikorofisha mimi. Waliniweka mtu kati yeye na mtoto wake. Wakanichamba. Ndio mama vile hakupenda. Kwa nini wanizalilishe? Na ndio maana yeye akaamua kwenda zake huko Uzalamuni huko kufanya hayo mambo. Na shangati na mama Salama akamfuata huko huko. Tena akafika pale kaanza kupiga na nikaanza kumpiga yule mganga, kaanza kapiga vimateke vibuyu vyote. Unafikia taachwa Salama. Lakini Khdija, huu ujasiri unaupata wapi? Tunafahamu kuwa mwanzo ulikuwa unamheshimu sana mama Salama. Mwanzo ulikuwa unamuogopa sana mama Salama. Huu ujasiri unaupata wapi? Kidogo unaweza kutupa dondoo, ujasiri unaupata wapi? Kwanza nataka niongee kwamba mkubwa asipojiheshimu hata mdogo hata muheshimu. Kwa sababu mama Salama hajajiheshimu yeye kama yeye. Umeona? Na ndio maana mimi nimeamua kufanya hivyo. Na kweli mwanzo mimi nilikuwa naheshimu sana wakubwa na namheshimu sana mama Salama. Lakini kwa tukio ambao hii alolifanya, kwa kweli sijalipenda. Labda wewe ulikuwa unataka mama Salama akuheshimu vipi? Yaani mama Salama ingetakiwa yeye, mimi nishaongea toka mwanzo, wao kama wakubwa au kama kuna, unajua mimi matatizo ya mimi na Salama yasiwafanyishe watu wazima kama wale waingilie na wagombane kwa sababu yetu sisi. Hii yote kwa sababu yetu sisi. Lakini kama ungenisikiliza toka mwanzo wote wawili, na mama yangu alikuwa tayari. Mbona alishaenda mara nyingi tu kwa mama Salama, lakini mama Salama hayuko tayari kuwa pamoja na mama. Ndio hivyo. Lakini umeyakoroga. Umeuwasha moto upya. Wewe unaweza uka wewe kwa zile kauli ambazo mama Salama amekutamkia, umezichukulia vipi? Kuna kauli nyingi sana amezitamka pale. Mama yako huyo ataendelea kuteseka sana na wewe ni zamu yako. Hizo kauli kwako wewe umezipokea vipi? Wewe ananitisha maneno tu yale. Sasa mimi nataka nione hivyo vitendo atakavyovifanya. Afu tuone kama anaweza. Maneno yake tu, ana lolote na anifanye chochote yule mama mimi. Lakini mwanzo hata mama yako pia naye aliwahi kumtamkia hivyo, akaniambia, akamwambia kwamba wewe unitishi. Lakini mama Salama alipokuja kuibuka, mama yako alimpigia magoti. Umesahau hicho kitendo? Nakumbuka kesi kwa mama Khdija, sio kwa Khdija. Mimi Khdija, yule mama Khdija. Wewe umejipanga vipi? Labda kidogo unaweza kutupa dondoo tufahamu na watazamaji pia wajue kwamba Khdija mwenyewe amejipanga kupambana na mama Salama. Mimi bwana nimejipanga. Nimejipanga kama mama alivyosema na rafiki yake Dapi huyo. Nitaenda kwa Dapi, nitazungumza naye. Yaani yeye ndo atakuwa kama mama yangu. Sijui umenielewa hapo ndugu mtangazaji. Kwa yeye atakuwa kama mama yangu. Yes, kaamua kumpoteza mama yangu mimi mama Salama, potelea mbali. Nitaenda kwa Dapi ambaye yupo pamoja na mama, nitakuwa kama mama yangu. Maisha yataendelea na atanisaidia tu. Kwa hiyo atakuwa kama mama yako, ikiwa na maana kwamba wewe mwenyewe hauwezi kuhimili mziki wa mama Salama. Ah ah.
Unajua mimi mambo haya nilishayakataga toka kitambo tu. Yaani nilishayakataga ya mambo. Ndio maana hata vibui vya mama nini mpaka nikavitupa mpaka mama akanifuza nyumbani kwake kama mnakumbuka. Kwa hiyo mimi sasa hivi ile sio sana sifagidegi sana ila kwa sababu mama Salama amenianza. Umeona? Basi au akinichokonoa tu ndajua mimi nifanyeje. Ndaenda kwa dapi huyo atanisindikiza sehemu. Sasa kwa nini usiwe mpole kamaomba tu msamaha kuliko kuhangaika kwa dapi, kuhangaika kwa manani, kuhangaika kwa mzee nani? Kwa nini usiwe mpole tu kwa ukaenda ukamwambia mama kweli mimi nimekosea naomba haya mambo yaishe, kila mtu aendelee na maisha yake. Mimi kuomba msamaha ovyo ovyo hata siwezi. Yaani kifupi siwezi kuomba msamaha ovyo ovyo. Labda mtu yani nimemkosea kweli ndo nimombe msamaha, lakini ovyo ovyo tu kulupu nimombe msamaha aende kujitendesha kaja, kaomba msamaha, si kitu gani? Sifanye kazi hiyo. Aka labda Khdija nikuulize sasa hizi unaishi na nani? Sasa hivi tu nipo mwenyewe. Nipo tu mwenyewe. Mama haonekani. Mama hayupo. Sasa kama upo mwenyewe unahisi kama mama Salama akifanya kwake yale. Naye akipiga bomu lake ni nani atakayekuwa msaada wako hapa nyumbani kwako? Na ndo maana nikakwambia hivi nitamfuata dapi. Nitaongea naye. Kwanza inawezekana hata dapi hiyo hajui swala kama hilo. Kwa hiyo nitamfuata nitamuelezea yeye atajua jinsi gani mimi ya kunisaidia. Yaani hiyo ndo kimbilio langu la mwisho. Mwanzo nilikuwa namtegemeaga mama Hassan. Mama Hassan sasa hivi na yeye hayupo. Kasafiri. Lakini sasa hivi nabidi tu nimkimbilie Dapi basi. Kwa hiyo unahakika kwamba huyo Dapi ana uwezo mkubwa kuliko mama Salama? Mama Dija aliwaambia Dapi yuko vizuri. Ana uwezo kuliko hata mama Dija? Nafukwambia hivi Dapi yuko vizuri. Yaani yuko vizuri, yuko vizuri na yeye machaka yote ya waganga konki wale, yeye ndo anayafahamu sasa hivi. Kwa hiyo unatakiwa uende ukamwambie kwamba akupe labda kinga, akupe nini ili mama Salama atakuzuru, au unaenda tu kumwambia kwamba mama Salama mimi bana kanitishia hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani mimi ninachotaka kwenda kumwambia Dapi bwana mama Salama yeye kanitishia kwamba sio atanifanyia kitu kibaya, nitajia kitu gani atanifanyia kitu kibaya. Kwa hiyo nataka twende kwa mtaalamu ambao unamjua wewe wa haswa yule konki ili tuangalie nini kitakachojili. Unajua kuna mtaalamu wengine wanatabiri vitu vya mbele. Anaangalia kwenye mashine yake, kwenye lada yake, anaangalia bwana huyu mzee anataka kufanya kitu hichi. Kwa hiyo yeye Dapi atajua jinsi gani na huyo mganga ya kudhibiti hicho kitu. Ni mda gani utaenda? Maana sisi wenyewe tumekuta upo nyumbani tu umerelax, hauna hata hofu wala nini? Unajua sikiliza nikwambie, maisha haya sio kuishi na hofu. Yule mama Salama kaongea, alafu nimeshamzoeaga maneno yake ni hayo ya kunichimbia mimi mkwala, nimeshamzoea kifupi. Nimeshamzoea, mimi nitapambana naye. Nitapambana naye. Nitapambana naye vizuri hata kama mamangu kashampoteza. Sio mbaya. Basi sawa, sisi ngoja tuendelee kufuatilia bana huu ugomvi. Umeuanzisha wewe, umalize mwenyewe bana Khdija. Usimhusishe hata huyo Dapi unayemsemea. Usimhusishe mtu yeyote. Sisi tunaamini mwenyewe uko na uwezo wako bana, au zile nguvu sikizi hazipo kabisa. Antamani katanguliza ndio mtangaza. Mimi sasa hivi yale mambo yani nilishayakataaga muda. Sema nini, kuna vitu hivyo kama hivyo kina mama Salama ndio ambavyo nataka mimi kurudisha nyuma. Lakini mwenye kama vitu visingetokea, ningekuwa vizuri mpaka sasa hivi nisingejali tena mambo ya uchawi wala ya nini. Okay, dada Khdija, tunaona kuwa mama yako hayupo. Tumejaribu kufanya uchunguzi kujua mama Khdija yupo wapi, tumeshindwa kujua alipo. Lakini tukasema tuongee na mtoto wake ambaye ndio wewe pekee uliopo. Tunajua mama yako hawezi akaondoka bila kuaga kwa mwanangu mimi nenda wapi. Tunajua wewe ndio mtoto pekee wa mama Khdija, au kuna mtoto mwingine? Niko mwenyewe tu. Upo mwenyewe. Basi tuambie ukweli, mama Khdija yupo wapi? Kuwa mwazi, usifiche chochote. Ndugu mtangazaji bwana. Sasa ukweli gani unataka nini? Labda nikwambie kitu. Kila siku mama ikifika saa 7 saa 8, mama anashtuka usingizini. Akishashtuka anapiga kelele niache. Mimi nashtuka na mama nini? Mama Salama anakuja kunivuta. Sikiliza kwa makini, anakuja kunivuta. Anataka kuja kunikalia kwenye tumbo hili. Nikasema huyu mama Salama ana shida gani? Hivyo ndani ya wiki nzima mama Salama akamsumbua sana mama usingizini. Lakini mwisho wa siku anaambia mwanangu mimi nitaenda chooni. Nikamwambiaje mama? Usaizi saa 8 usiku. Uendaje chooni? Mwenyewe na kutembea kwenye bado ujiwezi vizuri. Akasema mbona mimi najiweza? Unajua bwana, mchawi akishakuwa nje akawa nakuitaita hivyo, unapata nguvu unainuka. Nimeshangaa mimi mama kainuka na akatoka nje mwenyewe. Na ndo mara ya mwisho natoka nje mimi mama simuoni chooni, simuoni sehemu yoyote. Ina maana yeye alikuwa anaenda chooni.
Lakini mara mwisho tunakumbuka alikuwa hawezi hata kutembea. Kuna dawa zozote ambazo ulikuwa unamsaidia mpaka angalau akapata unafuu? Kuna dawa ambazo zile zilizo mmoja alirudi na dawa mwanalumango, kuna dawa ambazo za kumkandakanda lakini tumbo lake likawa bado vile vile, ila nilimpa dawa kwa ajili ya nikajua mimi nikajua da itakuwa na mifuta imejaa, nikawa nampa dawa za kualisha nini lakini ikawa bado haisaidii. Lakini anyway, wewe unahisi ameenda wapi? Kwa wewe unavyohisi, tunajua na wewe ulikuwa na uwezo fani hivi, ulikuwa na jicho la kuona mbali. Bado sijapata uhakika, hiyo ndo nitachunguza. Nijue mama kaingia wapi au mama Salama kampeleka wapi.